taala. Mtume alayhi salatu wasalam akamtajia mambo manne mbedhi kama huyo. Kitu cha kwanza akamwambia, ta'budullaha wala tushriku bihi shay'an, muabudu Mwenyezi Mungu wala usimshirikishe na kitu chochote. Lakini kitu cha pili akamwambia, wa tuqimu sala, simamisha ibada ya sala, dumu juu ya ibada ya sala, sali leo, sali Ijumaa inayokuja, sali mwezi mzima, sali Ramadhani, sali mwaka mzima, basi wa'adu la rabbaka hatta yaatiyaka al-yaqin, wewe sali mpaka pumzi yako ya mwisho. La pili Mtume akamtajia hivi. Lakini la tatu Mtume akamwambia, wa tu'ti zaka, na uwe utatoa zaka. Na la nne Mtume akamtajia, wa kasumu Ramadhani, na uwe utafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume alimtajia huyo mbedhi haya mambo manne ambayo ukiyatizama ni katika zile arkani Islamu. Huyu mbedhi baada ya kuelezwa maneno haya ya Mtume, kabla ya kuondoka akamwambia Mtume maneno haya, mimi naondoka na naapa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sitaongeza jambo lingine katika haya manne uliyoniambia, nitabaki na haya haya manne. Huyu mbedhi alipokuwa yaondoka, Mtume alayhi salatu wassalam akawageukia masahaba akawaambia, lau kuna yoyote ambaye yataka kumwona mtu wa peponi, man sallahu an yandhura ila rajulin min ahli aljanna falyandhur ila hadha, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume akawaambia masahaba, yeyote ambaye atakuwa na furaha kumwona mtu ambaye ni katika ahli aljanna, basi amtizame huyo mbedhi. Mbedhi ambaye amekuja mbele ya Mtume akimuuliza Mtume amfahamishe mambo ambayo akiyafanya atakwenda kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamtajia haya mambo manne. Katika haya mambo manne na tatu utaliona hili la kutoa zaka. Kwa hivyo hili ni kutoa hili. Zaka ni katika zile arkani ya Uislamu. Lakini zaka ni nguzo, lakini zaka ni jambo ambalo mtu akilipekeleza kwa namna nzuri itakuwa ni sababu ya yeye kwenda kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulama rahmatullahi alayhim ajma'in katika kuieleza hadithi hii wasema, lao mu'min, lao muislamu maishani mwake atakuwa ni mwenye kuyatekeleza haya mambo manne ambayo yahesabiwa ni katika zile asasi dini, na kwanza lake ile kalimatu shahada yapatikaniwa hapa. Ulamaa wasema leo mtu atakuwa ni mwenye kuyafanya haya mambo ambayo ni katika zile alwajibati, mambo ya lazima, akawacha kufanya yale mandubati, mambo ambayo ni sunna, kwa ushahidi wa hadithi hii mtu huyu atakwenda kuingia peponi. Hii nukta ya pili. Lakini nukta ya tatu ambayo tumependa kuieleza katika Ijumaa hii, zakatul mali, kuna malengo ambayo imewekwa zaka zile katika kutekelezwa kwake. Mwenyezi Mungu aliziweka zaka zile ziwe zitatolewa, malengo yake makubwa ni ile aya ambayo tumetangulia kuifungulia mazungumzo yetu hapa. Mwenyezi Mungu amwamrisha Mtume alayhi salatu wassalam, amwambia, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua kutoka mali zao sadaka. Sadaka inayokusudiwa hapa ni hii zaka tunayozungumzia, zakatul mali. Malengo yake ni haya, tutahhiruhum, ukishazichukua zile zaka zimewekwa kwa malengo ya kuwatahirisha, kuwasafisha ndani yao nafsi zao, machafu ambayo yatakuwa ndani yao kwa kutoa kwao zaka, basi itakuwa sababu ya wao kusafishwa na kutahirishwa. Lakini pia watuzakihim biha, zichukue zile zaka kutokamana na mali yao kama namna moja ya kuyatakasa yale mali yao. Ni kama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotueleza kuwa wale matajiri, kuwa wale wafanyabiashara wa Kiislamu wasotoa zaka ambazo wao walazimika kuzitoa, basi huwa hawatahirishwa, huwa zile mali zao hazijatakaswa. Na ndio ukitaka kuthibitisha maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi, lau matajiri wa Kiislamu, lau wale wafanyabiashara wa Kiislamu wangelikuwa watoa zaka kama namna Mwenyezi Mungu alivyowaamrisha, watoa zaka kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amewataka wao watoe, watoa zaka kwa wakati wanaofaa kupewa ile zaka, basi hawa waombaji ambao kila kinapokucha waongezeka,
lau wangekuwa watoa matajiri na wafanya biashara hawa waombaomba ambao kila siku utawaona waongezeka, wangekuwa hakuna, kwa ajili wangekuwa wapata mafungu yao na wao wangekuwa waendelea na maisha yao kama binadamu wengine. Kwa hivi zaka za mali zimewekwa kwa malengo haya, ziwe zitawatahirisha wale matajiri, ziwe zitawasafisha, ziwe zitatakasa mali zao. Lakini mbali na hizi zakatul mali ambazo hizi huwa zikiwa lazimu matajiri na wafanyabiashara katika Waislamu, kuna chochote ambacho chaitwa zakatul fitri. Zakatul fitri hii haiwahusu matajiri peke yao wala haiwahusu wafanyabiashara wa Kiislamu peke yao. Zakatul fitri kama walivyoeleza ulama rahmatullahi alayhi majma'in, wao wasema zakatul fitri yamlazimu kila mu'min, kila muislamu ambaye ni bale, muislamu ambaye amepata chakula cha ile siku ya Eid, kukawa kuna chengine ambacho kimemzidi, basi huyo amelazimika kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri sio matajiri wala sio wafanyi biashara peke yao. Zakatul fitri ni ya kila muislamu ambaye atakuwa anacho chakula cha ile siku ya Eid, kukawa kuna chakula chengine kimemzidi cha kesho, kesho kutwa, huyu ashalazimika kutoa zakatul fitri. Hii ni kwa ya kwanza ambayo tumependa kuitaja kuhusiana na kitu kinachoitwa zakatul fitri. Lakini pia zakatul fitri malengo yake ni yapi katika kutolewa hii zakatul fitri? Kama ambavyo zakatul mali inayo malengo katika kutolewa kwake, basi na zakatul fitri pia kuna malengo katika kutolewa kwake. Na ndio Uislamu ulivyo, kila jambo ambalo liko katika Uislamu Mwenyezi Mungu ameliweka kwa malengo. Yale malengo yasipotimizwa, basi hatuwezi kufikia yale malengo ya juu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatutaka sisi tuwe wenye kuyafikia. Hata hii ibada ya saumu, ibada ya saumu ambayo tuendelea nayo haijamalizika, pia ina malengo yake Mwenyezi Mungu aliyaweka kwetu sisi. Lile lengo kubwa ni lile alilotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an al-Karim, akatuambia la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ndicho kilele cha lile lengo la juu kabisa. Lakini kuna malengo mengine ya chini ambayo mwenye kufunga atakaniwa ayapitie ndio aweze kufika katika lile lengo la juu. Katika malengo ambayo yamewekwa kuhusiana na hii ibada ya saumu ni yale ambayo ulama rahmatullahi alayhi majma'in wameyataja. Wamesema Mwenyezi Mungu ameiweka hii ibada ya funga litavuka saumu shiddat al-ju'i wal 'atash, mwenye kufunga ahisi ile njaa, ahisi ile kiu. Ndio malengo ya kufunga. Tukipita katika malengo haya, insha Allah tutapita tufike katika lile lengo la juu, tutakuwa wacha Mungu. Bila kupita hapa kwenye takwa hatuwezi kufika. Na ndio tumekuwa tukizungumza hapa mara kwa mara katika Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kula kwa hakika, ni mwezi wa kufunga na kufanya ibada. Itakuwa jambo la hasara muumini muislamu yajiweka na njaa mchana mzima, ikifika usiku kwa ajili ya kukosa kula mchana.